Wewe unasikia? Na kuheshimu naomba unaheshimu. Sawa, toka nje. Nataka chakula. Narudia tena. Naomba utoke nje nyamavi huyu. Kwenda hapa. Wewe? Mpenzi wangu hebu muache. Kwa sababu kadri unavyoendelea kujibishana na huyu chizi, na wewe pia unaonekana ni chizi. Hebu achana naye. Sasa kwa nini nisonte kidole? Kwa nini nisonte kidole wewe? Wewe kama nani? Kama nani unanisonte kidole mimi? Bomba. Kundi kwa nyama ya roti. Nipeni chakula mimi nile, nataka chakula. Toka nje. Hata shobo. Oyo. Kwanza una mbio. Una mbio. Nikimbize kama una mbio, nikimbize. Na kuomba utoke nje, sitaki masaa ya mbio, sawa? Siri ya mapenzi, siri. Oh siri. Oh siri. Ah siri ya mapenzi. Mdomo ka kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea. Na siwezi ingiria ayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa. Inacho nchanganya mimi, imekuwaje upo uraiani tena? Mjunga, mimi kiukweli kama ulivyosikia, mimi nilihukumiwa. Lakini kurudi kwangu uraiani sababu tu za watu fulani wenye nguvu zao. Kwa ninachofahamu mimi, kesi ya mauaji ni unashtakiwa na jamhuri. Na ninachojua pia, jamhuri huwezi kuwekea dhamana. Wewe umetokaje? Ninajua kuna inayoshindikana ndugu. Mimi kuna watu wana nguvu sana. Wameamua kunipambania nirudi zangu uraiani. Hata hivyo nimepewa masharti. Sitaki kutembea tembea mtaani nikaonekana kwanza. Nitimize tristi ya miezi hata 6-7. Alafu baada hapo nitafanya mpango, mimi nitatoka nje ya nchi. Kwa hiyo umekuhakikishia baada hiyo miezi 6 utakuwa mtu huru. Mimi nitakuwa huru kabisa. Lakini sitoishi hapa. Sawa. Na kingine, silaha yetu iko wapi? Mimi najua kama unaniamini sana. Silaha yako ilichukuliwa serikalini kulingana na statement zangu nilizotoa polisi. Serikali? Kulingana na statement zangu. Nimekuweka sehemu salama kabisa. Yaani sijakutaja na sijaongea chochote kwa wewe. Acha masiala kaboma. Silaha imechukuliwa na serikali alafu unasema kirahisi tu. Kwamba umenilinda, umenilindaje? Kaka. Ile silaha imechunguzwa, inaonekana imetokea taifa la Burundi. Ame nikathibitisha kweli kuna Mrundi alikuja ndo kaileta. Nilichukua katika mkono huyo Mrundi na nikafanyia mauaji. Kwa silaha itapatikana au haitopatikana? Upo uhakika? 100% kwamba silaha itapatikana. Silaha haiwezi kupatikana kwa sababu imeshaingia kwenye mikono ya polisi. Wewe nipe muda tu baba. Mimi niko hapa na naishi hapa. Ndio ukitaka kuniona utakuja hapa. Naomba nikwambie kitu kimoja kaboma. Hii issue ni kwa sababu ni wewe. Lakini angekuwa ni mtu mwingine, sijui kingetokea nini mpaka sasa. Mkangu. Abe mume wangu. Naomba umundani. Asingie mtu yoyote. Isipokuwa tu. Ulia na Dunga. Sawa mume wangu. Nimekuelewa. Vipi? Kwani una mashaka na chochote? Ndio nimeshasema hivyo. Wala kuna shida. Kwenda unaondoka? Hata ni kuage basi. Zika wewe sasa. Nakutakia kazi njema mume wangu. Asante sana, nashukuru kwa hiyo mtongo kuniombea.
Asante. Napenda poa yako mke wangu. Okay, bye. Haya, bye mama. Ila kuwa makini. Okay, baadaye. Bye. Wewe. Umepata nini tena? Kwa hiyo wewe unakaa hapa unasikiliza maneno ambayo tunaongea ndani, si ndio? Toka hapa. Wewe ushako pale mtini. Kama unataka chakula utapewa, sio kuchukuchukulia ovyo. Toka hapa. Anza. Anza sobo. Wewe. Sobo. Utakuwa uingie ndani. Toka hapa. Wewe. Umenielewa? Nisikuone tena pale. Wewe kwako pale gitini. Toka hapa. Wewe ni sawa na mbwa. Ukuna kaa pale. Kama unataka chakula utapewa. Si umenielewa? Mama chakula. Wewe, wewe, njoo. Takukimbiza, njoo. Takuchapa. Nenda hapa. Ha? Sema, unaenda hapi? Unadharau? Ha? Unione mimi? Mimi ni profesa. Umesikia? Mimi ni profesa. Unijui? Madhao. Maona hii? Eh, maona? Kwaja. Kupe zawadi. Kupe zawadi. Napenda sana wajeuri. Watu wajeuri. Njoo. Ah, shika. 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 Wewe, kamata. Ah, toka. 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 Yule mtu ambaye ni kwa nakwambia siku nyingi ambaye anachunguza mambo yetu, na mara nyingi sana nimekuwa nikikutana naye nyumbani, ni huyu hapa. Na mimi na uhakika kabisa huyu sio chizi, ana akili timamu. Gunga, tumefanya kazi kwa muda mrefu sana mimi na wewe, si ndio? Kweli bosi. Afu nakiamini sana kio chako, si ndio? Ndio bosi. Naona ushaanza kuchanganyikiwa. Sasa wewe bado ukamata watu ambao wenye akili timamu. Wewe unamkamata chizi? Dunga. Ndio. Hebu ifike mahali tukue basi. Yaani umenifanya nimeacha shughuli zangu. Waje ufuatie upuzi huu. Hmm? Bosi. Nina uhakika wewe sio chizi. Dunga. Hebu achana chizi. Hebu achana wewe, tuondoke. Sawa.
mbali kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Rafiki yangu, kama unavyoona, mpaka sasa hivi hapatikani. Nimejaribu labda nikasema labda ni Tigo kwa msi mkubwa. Nimesema nimpigie kwenye Voda pia hapatikani. Kiukweli anazidi kunitia wasiwasi. Mjaribu labda kwenda kuulizia kwa rafiki zake au ndugu zake. Akanishi. Yaani mtu ambaye mimi naweza nikaenda nikampata nikamuulizia. Ni mtu tu mmoja, Dunga. Ndio mtu ambaye huwa anakuja hapa nyumbani. Lakini kwa Dunga sio mbali sana. Kwa nini mpaka sasa hivi saa 3? Anatoka, yaani hajitokea nyumbani. Hapo kusema angalie nyumba kubwa. Unaishi na mtu upajui kwao, uwajui ndugu zake. Siku akija kufia humu ndani, utafanyaje? Mimi cha kushauri shoga yangu hapo. Nenda kwa Dunga, ukamwangalie. Ukimkosa, twende kituo cha polisi tukamtafute, watoe taarifa. Hapana. Yaani akimaliza wiki aje hapa nyumbani, basi mimi ndo nitachukua jukumu hilo. Lakini asipokuja siku ya leo, hapana. Shoga yangu anakuambia kinga ni bora kuliko tiba. Shauri yako. Kuhusu swala la kwenda kituoni, mimi sitaki. Acha tu niende kwa Dunga nikamuulizie. Twende, lakini atakao jili shoga yangu sifite kuniambia. Mimi ndo ndugu yako, mimi ndo damu yako. Matatizo yako yote niambie, mimi nitakuja muda wowote utakao nihitaji. Sita kutupa. Ani? Nani? Nani? Toka nje basi. Samani. Ah, shemeji. Shemeji, habari yako? Kuna usalama? Ndiyo, kuna usalama. Bana Dunga, samani. Kibaba nimemkuta hapa kwako. Ayupo. Hayupo. Unaniambia tu vipesi hivyo hayupo. Kaenda wapi sasa? Wakati ndio mtu ambaye pale nyumbani mara zote huwa unakuja. Na hajawahi kutoka pale nyumbani, yani akitoka ni kwa emergency sana. Sasa unaniambia bwana hayupo mwa masiala. Hayupo. Wewe unataka nikwambieje? Dunga bana, hebu muda mwingine utaniacha. Wewe kibaba. Sikiliza shemeji. Usiniamshie majirani sasa hizi, sawa? Yule ni mtu mzima. Na mimi kuwa rafiki yake sio sababu ya kufuatana nyumbani. Nishakwambia unaye mtaka hapa ndani hayupo. Kuna kingine unachotaka? Okay, sawa basi. Naomba nisaidie basi. Basi tuongozane uchi tunde tukamtafute na kuomba. Mimi nimtafute mtu mzima kama yule. Shemeni. Toka bwana. Toka ameenda wapi huyo? Sio tena kaenda wapi? Na nikimpata. Mbona uko sawa? Unaonekana na stress. Kikweli sipo sawa. Kama nawaza sana hii kazi ambayo nilopewa. Mpaka sasa hivi hakuna ripoti zozote zile ambazo nimezipata. Lakini mimi wangu, ndio una mawazo ya kwamba ni uhamke tu kimbilie sebuni ya mtumia mkuu. Uko na mawazo bana. Relax, baby. Naofia kama nikifeli kazi. Nitaonekana kama mimi nakuwa njama. Ninahofia sana kuipoteza hii kazi.
sababu nikija kuipoteza hii kazi, unafikiri tutaishije hapa ndani? Na hii kazi ndio inatugea sisi kula, ndio tunaishi maisha yote hapa mazuri. Ile kazi sio chochote kile. Hamna mwangu, jaribu kumuomba Mungu wako. Mimi muombe Mungu na mimi nitakuwa nakuombea ili mambo yako yaende sawa. Uweze ukafanya kazi huko kwa na mawazo kiasi hicho. Relax. Mambo yataenda sawa. Sawa mwangu. Sawa nimekuelewa mke wangu. Usijali, hata mimi nitakuombea kwa Mungu mambo yako yataenda sawa. Okay? Sawa. Mama. Relax, baby, chat. Siri ya mapenzi, mdomo ka kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea. Na siwezi ingilia ayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa, niache mambo ya watu. Hapa nimeajiriwa, sifuate mambo.